Haleluya. Tunakaribisha tena katika ibada ya siku hii ya leo. Na mahali popote ulipo, jisikie uko nyumbani, shirikiana pamoja nasi kwa sababu ya Bwana ametutuma kwa ajili yako, na ile ujumbe ametupatia ndio tuweze kukuelimisha katika mambo ya kiungu, kama vile watu wanaenda shule kusomea mambo ya hapa duniani, atusaidie kukopa na life. Hivyo ndivyo pia katika mambo ya kiroho unafaa wisdom ya mambo ya kiroho, ndio uweze pia kugrow in your spiritual life, uwe na full information nini kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu yale tunayaona katika maisha haya ya duniani, pia katika mambo ya kiroho kuna yale huwa yanafanyika huko. Na ni jukumu letu kama watumishi wa Mungu, ufunuo ambao Mungu ametupatia katika area hiyo, na ametufunulia, tumeweza kuelewa. Sasa Mungu anatutuma kwa kipindi kama hiki ndio tuweze kukuletea ufunuo huo. Praise the name of the Lord. Kwa majina yangu naitwa Pastor Peter Mwangi, na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nahubiri na kanisa inaitwa Trent Destiny Ministry International. Tuko hapa sehemu ya Ngong Road. Na before tuendelee, niko na mgeni. Ningetaka pia jintroduce majina yake na mahali ametoka, nituweze kuanza Bible study ya siku ya leo. Karibu sana. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Apostle David Carrier, na shiriki au natumikia kanisa ambayo inaitwa The Sound of Revival International Ministry, upande wa Naivasha Road. So tunawakaribisha sana sana, na Bwana awabariki. Then share, and God is going to bless you. Amen. God bless you, Apostle. Wacha tufungue na maombi ili tuweze kuanza. Baba yetu, tunakushukuru kwa kutupa nafasi nyingine Bwana ya kuwa katika nyumba lako, tuweze kushiriki neno lako Bwana. Ulituma neno lako ndio tuweze kupona, ulituma neno lako litufungue. Tumekuja kushiriki hili neno Bwana. Tunaomba yeyote atakayetusikiliza, yeyote atakaye connect na ujumbe huu leo Bwana, wacha afunguliwe, wacha aponywe, wacha awekwe uhuru kupitia kwa neno lako Bwana. Kile utakayeongea mfano wa amani, sisi ni vyombo tu tutumie upendavyo, na neno hili tukaonena mahali hapa Bwana, wacha iwe baraka kwa kila yote ambaye Mungu anatutazama jioni ya leo. Na tunaamini kwamba baada ya mafundisho haya, maisha mtu hapo nje haitabaki vile tena. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Now, topic ambayo tunaenda kujifunza siku ya leo, it's a very interesting topic. Sasa tunapoongelea about dreams and visions. Na najua hii area watu wengi sana huwa wanashangaa mtume. Wanezaje elewa Mungu anaongea nao kwa ndoto, tuseme ndoto na maono. Watu wengi hawajijua differentiate between dreams and visions. Na wanapoota ama wanapoona maono, because Mungu anatumia symbols, anatumia numbers, na zote anazitaka kwa ndoto pia kwa maono, na zote zimeandikwa katika Biblia. So Bwana akaweka ndani ya moyo wangu mzigo huo, tuweze kusaidia watu katika area hiyo ya dreams and vision. Na watu wengi hawaongei hiyo sana kwa sababu inakuwa imefichika sana, but katika ile hekima ndogo ama kubwa Mungu ametupatia, leo hii tutaenda kujaribu kukusaidia. Na tunapoendelea na mafundisho haya, labda ungekuwa uko na swali kwa mahali uliko kuhusu ndoto na maono, na ungetaka maybe kuuliza ama kuchangia, wacha tukupe nafasi hii, usisikie ukiwa na uoga. You can ask any question concerning this issue of dreams and vision, and at the end of the day we'll be able to answer your question. Amen. Na before tuendelee sana, ningetaka kusoma neno ambalo litaenda kutuongoza katika ya ibada hii ya siku ya leo. Tutasoma in the book of Genesis, ama Mwanzo 37 verse 9. Tusikie vile Biblia inavyosema niweze kutuelekeza. Biblia inasema hivi, verse 9, and he dreamed yet another dream and told its brethren and said, behold, I have dreamed a dream more, and behold, the sun and the moon and the 11 stars made obeisance to me. Verse 9, and he told it to his father, to his brethren, and to his fathers, and his father rebuked him and said unto him, what is this dream thou hast dreamed? Shall I and their mother and their brethren indeed come to bow down ourselves to thee, to the earth? Praise the Lord.
Now, inatuambia kwamba Yusufu ndiye aliyeona ndoto haya. Na hii ilikuwa ni ndoto ya pili. Kuna ile ilikuwa ndoto ya kwanza na ndoto ya pili. Kwa ili kudhihirisha kwamba Mungu akitaka confirm ya kwamba ni yeye anaongea na wewe, mara mingi wanajirudia. But haitakuja exactly kile ambacho uliviona, itakuja kwa njia nyingine, but the meaning is the same. So tunaona kwamba hii ndoto ya pili, ya kwanza aliona masuke yakimuinamia ya shambani, yaliinuka na yakamuinamia. Haya. Alafu ya pili anasema aliona maono, aliona ndoto, akaona mwezi na nyota na stars 12 zikimuinamia. So maana baba yake alikuwa na neema ya kuinterpret the dreams, eh? Alimwambia, "What do you mean, Joseph? Unataka kusema mimi na mama yako na ndugu zako tutakuinamia?" But Joseph ni ndoto alikuwa ameota. Na hii ndoto ilikuwa imejirudia mara ya pili, ndio Mungu amkonfirmia kwamba hiki ninachokuambia ni kweli na kitakuja kutimia. Ukisoma in the book of Job 34 verse 14 and 15, inasema kwamba Mungu huwa anaongea na wanadamu mara ya kwanza na mara ya pili, lakini wanadamu hawaangalia ama hawaelewi kama Mungu anaongea na wao. So Mungu tunaona kwamba tabia yake wakati anaongea na mtu kwa ndoto huwa anajirudia. So ukiota ndoto and then una ndoto imejirudia mara ya pili, unasema kwamba kuna communication, Mungu anajaribu communicate na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Basa understanding ya dream ama interpretation ya dream ndio inasababisha sasa inakuwa kizungumkuti kwa mtu, maana mtu haelewi Mungu anaongea nini. Because most of time God anatumia symbols. Tunaona hapa Mungu anatumia moon, star, naona. So but anaongea kuhusu kitu fulani ambaye hiyo moon na star zinaongea about baba, mama, baba na mama na watoto. But ni moon and star. Praise the name of the Lord. Because anasema hivi, I dream a sun and the moon and 11 stars. So sun inaongea kuhusu mama, moon inaongea kuhusu baba, 11 stars zinaongea about ndugu zake, familia ambayo Yusufu alikuwa nayo. So unasema kwamba Mungu anatumia vitu fulani but anamaanisha different. Mungu anatumia numbers, but most of the time numbers mtume huwa zinaongelelea kuhusu masiku, miaka ama miezi. Unaweza ona for example namba kama 3, Mungu akosha namba 3 zimepita mbele zako. Kumbe hii miaka namba 3 Mungu anaongea after 3 years, after 3 months, maybe after 3 days ama 3 hours kuna kitu kitafanyika. So numbers most of the time huwa zinaongea about masiku ambazo zitakuja kutendeka. Na haya yote ni Mungu huwa ana communicate na sisi. Jambo lingine na muhimu ni kusema kwamba Mungu ata communicate na watu tu kwa ndoto na maono peke yake. Atumianga word of knowledge, atumianga unabii ku communicate. But biblically Old Testament sana utaona kwamba njia ile ambayo ni kubwa Mungu aliongea na watu sana ilikuwa ni kwa dreams and vision. Now maybe nikuulize swali ama nirushe mpira kwako kidogo. Kulingana na vile Yusufu alivyoota hii ndoto, unaona ni kama ilikuwa inamaanisha nini kulingana na wewe kama mtu wa Mungu? Okay, biblical vile najua ndoto hii ambayo Yusufu aliona ilikuwa inamaanisha kwamba ufalme ambao uko mbele yake. Yes. Yale Bwana atafanya baada baadaye atakuwa mkubwa. Atakuwa mfalme, kuinabiwa na inajua na ndugu zake na nyota 12, hiyo ni kabila 12. Yes. Then anaoneshwa atakalia kiti cha ufalme. Yes. Lakini ilikuwa ni kitu imejificha. Because kama sio kitu imejificha, angeenda kwa baba amwambie, "Baba, nifafanulie hii ndoto." Yes. Au ndugu zake. Ilibidi aende afafanuliwe. Yes. Na ndoto, na kama vile umetuambia, ndoto na maono ni tofauti kubwa zaidi. Because zote kuna maono ambayo watu wanaona kabla wajalala. Yes. Na ndoto lazima ukue usingizi nje ndio uote ndoto. Then kama vile nimesema ndoto lazima upate ukuje kwa mtumishi kama wewe, nikwambia niliota nikaona vitu na hii sijaelewa, lakini Mungu kama amekupatia hiyo ukipewa kama hiyo uko nayo, nitakuja kwako na unifafanulie. Yes. So ndoto ni kitu inaongea kuhusu future. Au kitu pia unaweza ota kitu ambayo ilipita. Maybe kuna mtu wenyu alipotea,
kuna mtu wenyu alipotea na mjui mahali alienda. Yes. So unaweza oteshwa jambo fulani linafananishwa na hiyo. Lazima utafute mtu ambaye atakuja kukueleza utakuwa namna gani. Amen. Nikuulize bado tuko na Yusufu in this generation wa kuinterpret ama kutafsiri ndoto. Tuko na hao. Okay. Yusufu yuko because katika kitabu cha Paulo Romans inasema Paulo akiongea kuna mabaki. Because you are the Joseph today. Amen. I know because you have that gift. Because sometimes nakujanga na nifafanulia Yusufu yuko. Lakini si wote Yusufu. Because kuna wale wanafafanua hili wapate kitu. Na wanafafanua kwa motive. Wanafafanua kulingana na vile unataka. Because mtu anaweza aondesha kitu, kuna kifo inakuja mbele. Na because unataka kustua hao watu, unapeleka na jengine ingine kando kando. Kando kando. Lakini Yusufu yuko. Yuko. Yuko hata leo. Amen. Now, can you define to us ama utueleze ya kwamba mtu anapoona maono na ndoto, unaweza tofautishaje ujue hii ni ndoto na hii ni maono? Sana sana vile naelewa kwa udogo ile nimepata. Yes. Kutoka kwako, because Joseph hakuwa anajua kufafanua hiyo upako au hiyo kitu ya kufafanua. Yes. Alitoa kwa baba yake. Ndio unaona anafafanulia Farao. Yeah. Kwa sababu baba yake tayari alikuwa amemfunza kufafanua. Au alikuwa amepata huo upako. Bwana asifiwe. Amen. Maono na ndoto. Ndoto ni kitu inakuja kama imejificha. Anaona miganda, miganda imekaa hivi alafu inamwinamia. Yes. Hiyo ni ndoto. Alafu ni kitu inajificha zaidi. Na lazima kuwe na mtu wa kufafanua. Lakini maono, maono ni kitu unaona real. Okay. Nitakutana na Bishop Mwangi saa fulani, mahali fulani. Niliona kwa maono. Niliona tukienda kwa safari, nikaona tunaenda safari meditation. Nikaona tukienda katika safari, nikaona kuna gari. Gari nenda inataka kutugonga. Na kusaziri umeenda katika safari, unaona unaanza kuona kuna gari imetokea hapo mahali pale. Alafu hiyo gari inataka kuwagonga kulingana na vile uliona. Yes. Niliona mgeni akikuja. Alafu huyo mgeni anakuja ni kitu real. Sio kitu inakuja kama imejificha. Ni kitu real vile ilivyo. Lakini ndoto lazima ijifiche. Maona utafafanuliwa. Ndoto lazima ufafanuliwe. Yes. Amen. Now, ningetaka point hapo kwa hivyo umeelezea. Kuna mtu ulianza kwa kusema, kuna maono unaweza experience ukiwa umelala, na ni maono, na ingine unaweza ona kama hujalala. Now, most of the time vision, unaweza kuwa labda mtume umefia kwa nyumba, umejiwekelea hivi tu, hata hujalala. Usikie tu kama kitu imekushika, inakaa kama kwa usingizi, kidogo tu kwa kuta sababu kokona na kitu kama umechukuliwa tu kidogo. Oropa sana unajipata mahali sasa. Kuna siku nisha experience hivyo, nimetoka kazini nikaingia kwa nyumba, sister yangu alikuwa anapika. Sio nikajiwekelea kwa kitanda hivi tu, nikafunga tu macho kidogo sijalala. Oropa sana kama akili yangu ilichukuliwa na mawazo yangu kachukuliwa mara moja na nikaenda. Nikasema sasa nimeniambia hebu nikuoneshe vile wana wazimu wanaingia wana wazimu. Nikasikia sauti So nilipoangalia nikaona mwewe. Kitu clear sana. Nikaona mwewe nyeusi inakuja inakuja inakuja. Alafu nikaona imeingia ndani ya mtu. Kwa sababu ile uchungu alisikia ya kuingia na hiyo mwewe, akaanza kuongea. Ngabosa hivyo ndivyo wazimu inaingianga. Yaani pepo inakujanga inakuingia ina control your mind waza kujiongelea. Sasa kwa sababu nikastuka sana nikarudi kwa fahamu zangu. So hii ilikuwa ni vision. Vision most of the time ikuwagi umelala. Unakuwa uko chonjo, but huwezi kuwa uko normal person 100%. Lazima fikra zako zichukuliwe kwanza, ziholdiwe. Maana Holy Spirit haezi kufunulia kitu as long as mawazo yako iko bado iko on. Lazima kwanza aishike kwa njia moja ama nyingine ndio akuoneshe kile ambacho kitakuja. Tunaona kwamba ukisoma the book of Revelation, tunaona wakati Kristo alitokea John, John the Revelator, alimwamsha jina kama amezirai. Haya, ikianza hapo mwanzo anasema kwamba nilikuwa siku ya Bwana na nilikuwa katika roho. So kuna vitu huwezi ukaviona ambazo zinahusiana na maono as long as we are flesh. Lazima uwe in the spirit ndio uweze kuconnect, ndio uweze kuelewa mambo haya ni ya Mungu.
Yes. Na ndio unaona sometimes watu wengi kwa sababu ya kuwa na hekima nyingi. Na hebu chunguza pia uone. Ukiwa na ufahamu mwingi sana na uelewa mwingi, ni vigumu sana Bwana kukutumia. Sometimes lazima ujiprovia kwamba hata kama nimesoma sana niko na hekima nyingi, kuna another part ya ulimwengu sijui. Kuna another part ya ulimwengu wa roho sijui. Nahitaji roho wa Bwana aweze kunisaidia. Na hapo ndipo anakuja na chukua mtu sasa anaanza kufunulia mambo ambayo yamejificha kwa siri. Okay, vile especially mambo ya maono, vision, mambo ya maono na dreams, pia kuna maono ya kishetani. Kuna ndoto za kishetani. Ulimwengu, katika ulimwengu wa kirohoni, vile naelewa, kuna ulimwengu mbili. Mara mbili. Kuna ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru. Yes. Na sana sana watu wengi, hata wengi ambao wako kwa makanisa, sana sana wamechukuliwa na ulimwengu wa giza. Wakikuja kuletea zile maono wanaona maono za ulimwengu wa giza sana kuliko ulimwengu wa kiroho. Ni kwa nini? Zile vitu zile wanaona sana au spirit yao, vitu zile zinaingia zaidi katika spirit yao. Because spirit ni kama spark. Ukiwa wewe ni muombezi, spirit yako ita connect na heaven. Yes. Ukiwa wewe uombi uko kwa Facebook, uko na vitu ambavyo vitu zieleweki sana, unajiconnect na ulimwengu ambaye ni wa dunia. Pia kuna ulimwengu wa dunia, utaona ulimwengu wa dunia. Na pia kuna hiyo pia unasikia, ukifikiria unaanza kuta mwanadada amefikiria kijana zaidi, au kijana amefikiria mwanadada zaidi, ataanza kuota na ule mwanadada au ataota na ule kijana. Why? Spirit yake amejiconnect na spirit ya ule mtu. Lakini vitu ambazo zinatoka heaven huko mbinguni, lazima awe ni mtu muombezi zaidi ndio akuwe anapatiwa vitu za kutoka juu mbinguni. Yani kujiconnect ndio mlango ufunguke, uanze kufunuliwa mambo ya kiroho. Yes. Kutoka katika ulimwengu wa mwangaza. Yes. Sasa. Yes. Lazima ukuwe muombezi, alafu uko na time yako na Roho Mtakatifu. Yes. Because Roho Mtakatifu hawezi kupatia vitu za roho na wewe uko katika mwili. Ah. Maandiko yanasema, Paulo anasema anatembea katika roho. Because hizi ni vitu za roho. Yeah. Na hata magari. Man of God, hata leo najua kuna watu wengi wamekuwa kiota. Leo ukipata nafasi utauliza wabisho ndoto, uandike tu hapa, atakufananulia ndoto ambazo zinakusumbua. Hata magari, gari hizi tunaona hapa zikitembea katika barabara, hizo ni roho. Is a spirit. Mtu anaweza ona, maybe niseme tu example, maybe gari yako ya kwanza kununua, maybe ulionyeshwa katika maono. Utakuja kuwa na gari kwanza. Yes. In the yes. Spirit before ikuje. Yes. Natural world, eh? Na maybe ikakaa sana. Lakini mwishoe ilikuja kakuwa physical. Wow, that's bad. So chochote maandiko yanasema mwanadamu vile unavyo ndivyo alivyo. Wow. Ni kusema namna gani vile vitu unaona katika in the spirit ndio utakuwa mwishoe. Amen. Now I agree with you, man of God. Na wacha tuseme hivi, ndoto zinakuwa aina tatu according to the Bible. Kuna ndoto as you said huwa zinaletwa na flesh. Na Solomon anasema katika wingi wa mawazo ndoto huja. Vile umeshindwa kufikiria. Kuna watu ambao wanasemaga ni mashabiki wa mpira. Wanafikiria mambo ya Manchester, Arsenal na hizo timu zingine. Wataota na Manchester tu zikicheza mpira. Aya, wengine nao wanafikiria tu mambo ya dunia kwa njia moja ama nyingine. Lazima zitakuja kwa ndoto zao. Aya, ya pili, kuna ndoto za mapepo. Na most of the dreams ambazo zinatoka kwa mapepo zinakujaga na uoga sana. Unaota ndoto unaamka ukistuka na roho inadunda sana. So na zikuwagi nzuri. Kuna watu sisi kama ushaokutana nao katika huduma ambaye Bwana amekuita. Unapata mtu anakuja tunakwambia tu ndio kile wakati anataka tu ndio mbaya mbaya. Hakuna siku anaweza kukuambia aliota vizuri, kila wakati anakimbizwa, kila wakati anaona amekufa, maana kila hata sio kanisani, ana watu anatemona kanisani imekwisha, atembekuwa na wewe ukiwa umebackslide. Yaani kila wakati wanaona tu ndio mbaya mbaya mbaya, hiyo ni pepo. Maana ndio Mungu anaweza kufunulia kitu kibaya kitakuja, ndio ukatane nacho. But hii ambayo unaota kila wakati mbaya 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 na katika nyumba la Mungu, ni kusema kwamba katika ulimwengu wako wa kiroho pako na shida. Katika anga yako kuna shida ambayo inafaa itengenezwe ndio uanze kuota ndoto mbaya kila wakati. Hii nayo ya Mungu tunaona kwamba inajirudia. Mungu atakuwa anaongea na wewe afu akuangalia haone haujielewa. Kitu atafanya atakufunulia tena mara ya pili, hata ya tatu. Na
Kama hauelewi, kindly my brother na my sister, tafuta mtumishi wa Mungu ambaye unajua, enda ushare na yeye, akuelezee kwamba hii ndoto inamaanisha nini. Kwa sababu ukiassume, nishasoma historia moja mzee moja Mkristo hapa Kenya. Nilikuwa nimesoma kwa magazine story yake. Alikuwa anaambia watu kuhusu ndoto. Ati kuna siku alikuwa anaota familia yake imepata ajali. Anaamka sababu alikuwa very busy kwa kazi yake, anaamka yeye anaenda. Ya pili tena anaota tena wamepata ajali kwa njia nyingine. Mungu anaongea naye karibu mara tatu nne. Jamaa kaombi hata ashughuliki. Juna akisema finally familia yake ikitoka kwa church ilikuwa mchana na watoto wake amewashika mikono. Aliangalia pande moja akaangalia pande nyingine. Trailer ilikuja kama wakanyanga nikawaua. So kwa hiyo magazine yalikuwa nasema I wish kama ningeomba ni bila hiki, maana information nilikuwa napewa kwa ndoto. But mimi niko busy sipata nafasi ya kuomba, nikadhani tu ni ndoto za kawaida, lakini finally zikani cost familia yangu kuperish. So hakuna ndoto inakujaga bila meaning kwa maisha yako. Hata kama ni ya shetani iko na meaning ya kwamba hiyo pepo lazima ikemewe. Kama ni ya mwili lazima ujue kwamba umeacha maombi, umeenda kwa mwili sana. Na kama ni ya kiroho ni kusema umeingia tena ndani ya roho vizuri. So hakuna kitu ambacho hakina meaning. So usiasio ndoto hata chochote kile. Now mpendo mtume acha nikuulize sasa swali moja, maana hapa ndio sasa nataka kuingia katika mzizi wa mali shida iko sasa kwa Wakristo wengi. How to understand the meaning ya dream, eh? Kwa mfano unaweza mtu anakuambia kwamba aliota akikimbizwa na watu na mamishale. Kama ndugu mmoja alikuja akaniambia aliota ati wa Masai na mishale wanamkimbiza mbio nyingi sana. Wakamkimbiza. So alipofika mahali akaona amechoka, akawaambia mimi nashiriki na Pastor Monki. Akamwambia sio ungetuambia kitambo tungeachana na wewe kitambo. Hivi tumekukimbiza vyote, hata umetuchokesha ungetuambia kitambo tungeachana na wewe. So unapoona watu wanapokukimbiza, wanataka kukuua kwa mishale na mapanga, usisaidiaje mtu kwamba ina aelewe aje katika area hiyo? Okay, sometimes unaweza ota unakimbizwa na watu kwa mishale, na kuna wengine husema wanaotanga wakikimbizwa na ng'ombe. Na wengine wanaota wakikimbizwa na mnyama, tuseme mnyama inawakimbiza na inataka kuwaua. Especially sana huanga ni ng'ombe. Ng'ombe hizi buffalo nyeusi. Kama tatu zinataka kumkimbiza, zinataka kumuua. La, sasa unaona umekimbizwa na watu ambaye wanakaa wako na mishale ama ng'ombe. Sana in the spiritual realm kuna wachawi wanakimbizana na wewe. Wachawi wanakimbizana na wewe. Okay. So na hii mishale is a one, because mishale ni maneno ile wanaongea sasa. Yes. Watu wanakukuta wakikurushia maneno. Nasema hivyo kwa ajili nakumbuka kuna mama mmoja na kichwa yake ni mbaya. Alisema aliambiwa, alikuwa mhubiri anaanga na mhubiri. Alikuwa anasema kuna wamama walikuwa naye, wameenda naye kwa mlimani yeye na wamama wengine. Kuna mchungaji walikuwa wanataka kumaliza. Wakaenda kwa mlima. Wakaanza wakua uchi. Wakaanza kunena mambo mabaya zaidi juu ya mchungaji. Yes. Aishe, wanatema aishe kama imate nini. Hiyo maneno wakazunguka usiku mzima mpaka ukakucha. Ule mchungaji mambo ilimwaribikia, because hakuwa naye amejisikia vizuri. Na kanisa ikaisha. Lakini mama alipigwa na wenda wazimu, kichwa yake ikaharibika. Na yeye ni maneno, hii mishale it is a word. Wanamrushia. Hiyo ni maneno. Maneno hiyo ni uchawi. Si kitu ati kuna watu wezi fikia ati uchawi ati lazima mtu akorogewe wawekewe. Wachawi wanaachiliaga maneno in the spirit. Mishale. Aishe. Adidi. So hawa watu naona wanamkimbiza. But because akikuja kwako, because you are a man of authority, na uko na anointing, wale watu wanakuogopa in the spirit. Wanasema kwa ajili wewe ukinena kitu yote juu yao wataharibika. Mambo yao yataharibika. Na wanasema, "Wewe kama ungetuambia unakuwa na huyo, tungekukimbiza tena." Yes. Why? In the spirit kuna mahali umekonga. Umekonga kwa juu ya wachawi, kwa juu ya waganga. So uko na power ya kuharibu. Hiyo ukiona kinakimbizwa na hao watu, hao ni wachawi. Naam. Ng'ombe ni uchawi. Yes. Nyoka ni ufalme wa shetani. Devil worshippers. Ndio wanatumia nyoka.
kukimbiza watu. Amen. Now, kuna mtu mwongea about your nyoka. Ningetaka maybe kuelezea kidogo. Nyoka from the beginning, Shetani alitumia nyoka kudanganya Eve. Na from there, hiyo ndio image amekuwa kitumia. Na character nyingi ambazo Shetani anakuwa kanazo, huwa anachukua mfano wa nyoka. But now, let me describe three things. Katika area ya ndoto sasa upande unapoota na nyoka. Kitu ya kwanza, unapoota na nyoka inataka kukuuma umelala hivi unaona kitu nyoka inataka kukuuma. Ikienda kukuattack hivi unaamka. Haya, wengine wanasema unasio kusema kwamba waliota nyoka ikipita karibu na wao, alipoiona akastuka lakini ikaenda. Wengine akasema kwamba alikuwa analala akaona imetokea kwa paa ya nyumba ikienda kumuuma akaamka, na mwingine pia akaumwa. So nyoka most of the time ina symbolize three things. One, inaweza kuonyesha kwamba kuna witchcraft imetumwa against your life, against your family, and against your children. Two, inaweza inaongea about the betrayal. Atakusaliti. Maybe kwa job, atakuendea kwa bosi yako ufutwe, ama labda utaingia mahali unyi katika relationship, upate maybe amana ataka kuoa, mtu akuendee, akuchafulie jina ndio achukue huyo mume wako. Hiyo kitu before it happen, unezaona nyoka itaka kuuma. Sawa? Ya tatu pia inaongea about kudanganywa. Kuna mtu atakudanganya hivi karibuni. So Mungu anataka kuongea na wewe kama kuna mtu anataka kudanganya, anakufunulia kama nyoka ikitaka kukuuma pia. So wakati unapoamka asubuhi, kile ombo unafaa kuomba ni those areas. Lawyer kusalitiwa, witchcraft na kudanganywa. Yes. Kweli, because kuna dada ambaye alikuwa mhubiri na siku moja alikuja, I remember, na alikuja kesha. Na alikuwa amesikia sana kabla akuje. Na akakuja kanieleza, chungaji, niliota nimeumwa na nyoka. Wapi? Mkono. Nikamueleza, don't ya kumwa na nyoka, as a man of God, is very, very serious. Na lazima aombe sana, aombe achukue time ya maombi, yeye mwenyewe, kuharibu hiyo jambo. Yes. But yeye akuchukua serious. Serious. Yeah. Sasa nilimuita kumwombea hapo, akaanza kusema nataka kumuhibisha. Na kwa kweli ile huduma ilikaa ikaisha. Na akabackslide. Why? Maandiko nasema tutakanyaga nyoka kichwa. Yes. Ama hiyo ifanye nini? Itume kwa kisigino. Kisigino, very true. Sasa mtu ameumwa kisigino, ni destiny ya mtu imeumwa. Imeumwa. Na destiny yake ikaisha. Akabackslide, kanisa ikaisha. Lakini kama angeelewa, because Paul, man of God, Paul anaumwa na nyoka because anajua neno. Anajua neno ni moto. Hiyo nyoka alishake, akaishake kwa moto. Also in the vision, inamaanisha prayers, kama mtu anasema. So hadi mtu ameumwa na nyoka katika ulimwengu wa kiroho, lazima aishake hiyo kitu kwa moto through prayers. Yes. Maombi, serious prayers kama mtu anasema. Akishake kwa moto, haitafanya juu. Amen. That's powerful. Another thing, in that hiyo tu area ya ndoto, kuna watu wanakuja kwetu wanatuambia wanaotanga. Kwa sababu kama ni a lady, anakuambia anaotanga mtu anakuja usiku kama mwanaume anafanya kitendo cha ndoa na yeye. Kama ni mwanaume anasema the same, anaonanga a lady anakuja usiku anafanya kitendo cha ndoa na yeye. Na anashindwa nini hiki? So ndiposa mtu huyo afike level kama hiyo, huwa tunasema that a spiritual husband na spiritual wife. Ni nini kinafanyaga watu kama hawa wanakuja kwa anga ya mtu? Na kwa sababu wengine wasemaga walianzaga kuota sawa na mtu kama huyu, then baadaye akakuja reality, akafa anajiona akifanya hicho kitendo katika ndoto. So ni mlango gani unafunguliwa kwa ndiposa mtu experience kitu kama hiyo katika dream zake? Okay, maandiko inasema ukiangalia mwanamke na umtamani, tayari umefanya na yeye. Umezini na yeye. Umezini na yeye. Hizi vitu zinaanzanga kitu ya kwanza kutamani. If a lady au man atatamani mwanamke na mfikirie, hapo hapo mlango inafunguka. Ah. Hiyo unaweza fungulia because maandiko inasema
Kuna milango tatu ile tunajua, macho. Mm-hmm. Ya kwanza ni macho. Yes. Macho ikiona hivi shetani anaingia. Mm. Na akiingia anaweka kiti kwa moyo. Yes. Na kutoka kwa hiyo jumbe inakuwa hard sana. Mm. Kitu ya pili ambayo inafungulianga hizo spiritual husband mlango is a pornography. Mm-hmm. Kama mtu anaona hizo picha za pornography, lazima shetani spiritual husband na spiritual wife atakuja kwa ajili alifungulia. Hii kitendo unaona katika watu wakifanya kitendo cha pornography kwa hizi nini kwa mitandao au wanafanya hiyo wanakuwa wamepossessiwa na demons. Mtu wowote akiona zinamwata kama yeye ana power ya Mungu ya kuresist lazima atatakiwa na zitaingia. Na zikiingia zinaenda zikigrow. Unapewa moja, unakaa, unapewa kiji, unapewa zero, unapewa mzungu, unapewa. Unaweza kuta wana kuna dada niliombea man of God apostle. Huyo dada alikuwa amefika level because kuna levels. Yes. Ya hizi vitu. Na ni dada tajiri, tajiri kwa matajiri sana. Na kwa ni watu wakubwa. Viongozi wa nchi mmoja wao, mtoto wao. Yeye amefika level akikaa tu kwa nyumba peke yake tu hivi. Spirit inatokea hapo. Anaiona sasa. Anaiona. Inakuja hata jua ametoa nguo namna gani, inalala na yeye na inamaliza inamwacha. So kwa hiyo kitu alikuwa anaona ni kama katika bondi. Na ikuji mara moja, ati siku moja, inakuja kila wakati usiku maybe mara tatu. Kama torture, like a torture. So kwa ajili ya hiyo kuteso zaidi alikuwa na shida akikunywa wine mawazo yake ikae. Amelewa wajiana peace. Tuliomba na yeye Mungu akamsaidia na akakuwa deliver. Lakini ukiangalia misingi hiyo kwao, kuna mtu mmoja ambaye mzazi wake alikuwa katika ufalme wa giza. So alikuwa amepatiana kama queen. Queen wa huko. So wote ndio wanakuja wanafanya na yeye mapenzi kila wakati. So mlango wa kwanza ni huo kutamani tu. Kutamani kijana zaidi, ufikirie yeye, uanze kutoa nguo, ujue tayari the spirit ya huyo itakuja, itakuingia. Na tunaona next wengi wanaanza kusema mimi huyo kijana nampenda, hata anatokezeanga usiku na lana na yeye, mimi nakupenda hata nakuonanga. Not that man is a spirit, because amemwaza zaidi. The spirit kachukua spirit ya huyo mtu inakuja na kufananisha na yeye. Wow, that's powerful. Hiyo ni knowledge kubwa sana tumefahamu siku ya leo, mtazamaji wangu. Na kama kuna swali yote, maybe umekoke experience these things that we are talking about, you can just ask any question. Tutaweza kusaidia katika eneo hiyo. Na kuna kitu kingine hapa mtume angetaka kusema, especially kuna milango wana youth wanafunguanga wakati wako youth, na wanafungulia mlango spirit fulani, inaitwa soul, inakuja inafanya kitu na wewe, inaitwa soul tie. Soul yako inafungwa. Kwa mfano watu wanapokuwa kwa secondary school, hapo ndio kuna soul tie nyingi huwa zinafumiao area hiyo. Mfano unapata msichana na kijana wanapendana, and then wakiwa maybe wako wawili wanaambiana, "Jibishie tukaachana, lazima tufanye kitu itatosha kwamba unanipenda ama mimi nakupenda." Wanachukua wembe, anajikata kidole, anapatia mwingine anajikata kidole, wana mix hiyo damu, wanasema kwamba hatutakuja kuachana. Kile wametengeneza hapo ni soul tie. And then from there wakimaliza shule, silikuwa ni utoto ya secondary school, huyo anaenda Kitale, huyo anaenda Mombasa, anaenda anaolewa huko na huyo anaoa huko. From there is the spirit ambazo umuziringia baada nyinyi kufungua mlango wa hiyo damu. What will happen, zinapigaga hizo ndoa. Maana in the spiritual realm, wanajua hule na huyu ni wanafaa kwa kitu kimoja. Maana wali mix the blood. Wakakula kiapo. So utakuwa unapata kwamba yule anatokezea huyu, alafu huyu anatokezea yule. Na wanasababisha kwamba hakuna vile mtatosheka mkiwa pamoja. Because amfai kuwa pamoja, mnafaa yule atafute yule mwingine. So hiyo ndio nini, inaitwa soul tie. Let me say this. Wewe uko vile ulivyo, sawa? Uko vile ulivyo kulingana vile ambavyo ulimwengu wako wa kiroho uko. Kama ulimwengu wa kiroho uko na soul tie,
kama ulimwengu wa kiroho kuna body tie eh. Kwa mfano mtu alipita tu kwa kahaba huko kwa Inambe siku moja baadaye kidogo na akapita na akalipa na akaenda, hiyo ni kile kinabaki kilifanyika hapo, ni body tie, mmefunganishwa na huyo mtu. Maana Paul anasema hata aliyeunganishwa na kahaba ameshakuwa mwili mmoja. So unapata rehemu yako, unapigwa na matatizo katika dreams zako, unatokezewa na vitu ambavyo hata uvielewi vinakusumbua kwa dreams katika area ya kitendo cha ndoa, unashangaa utafanya ni unakemea. Nasema hata ngine mtu wa Mungu anapata mtu amejazwa na Holy Spirit ana speaking tongues, lakini kila siku lazima atakiwe, maana kuna mlango alifungua. Na pia kuna watu wote, sometimes unakuta mtu ati anaota na mbwa, mbwa ilikuuma. Mbwa huanga ina present the spirit of immorality. Na watu wale wise, unaweza kuwa ukiota na kitu kama hiyo, na Biblia inaogopa kuambia your husband, it's good to tell pastor, akemee hiyo roho. Roho, because watu wanaoneshwa kwanza ina attack, because kuna ndoto za kutumiwa. Kuna ndoto za kuota na kuna ndoto za kutumwa. Unaoteshwa. Yes. Kama hizi unakuta mtu ati anaota akikula chakula, na unaona tunakula na familia chakula na watu waliokufa. Sherehe. Hiyo ni watu wali respect ya watu waliokufa zinaamshwa, zinakuotesha mnakula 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 chakula mnaingizwa katika the food covenant. Covenant ya chakula. Na hiyo ni baya zaidi. Yes. Because hiyo ndio watu unaona wanapanda kansa. Ukiuliza mtu kansa, kiini cha kansa ilianza nini? Kuna kitu alioneshwa. Maybe akaona akidungwa sindano. Yes. Au akaota akikula chakula. Ama akaota akifanyiwa jambo fulani. Yes. Ugonjwa inakuja inapanda, because maandiko yanasema wakati ule wanadamu walipolala, sikulala katika ndoto ya kawaida, kiroho. Yes. Shetani alikuja akapanda magugu. Magugu ndizo ndoto mbaya, wanaonesha mambo mabaya. Because kama hiyo roho ya ugonjwa hiyo zinatumika sana kuvunja ndoa, kutoa wadada katika ndoa, kutoa wanaume katika ndoa, because akirushia hiyo roho atatamani, kama vile unaonaga hizo vitu zinatamaniana zinalala zikuwa nyingi katika uko nje. Lakini akienda kwa mchungaji aombewe, hiyo kitu inavunjwa, inavunjika. Yes. Chakula pia akiombewa, utakuta mtu anatapika. Na watu umeombea wengi ukiona akitapika. Na wengine unakuta watapika chakula, wanatapika hewa au mate tu. Why? Because it's a spirit ikitoka. Yes. Zile vitu zinakosa kuwa sign ya kwa sana kwamba mtu alikuwa na covenant ya kula. Yes. Yes. Na ni wengi wako. Yes. Outside. Kama umekuwa ukiota hivyo, tafadhali it's good. Utafute man of God akuombe. Na kama vile pia amesema kuhusu the spiritual husband. The spiritual husband. Hiyo ina huanga inaharibu zaidi doa. Yes. Doa. Ikiwa yeye anakuja usiku, ukiwa unaota na spiritual husband usiku, hii wewe ni mwanamke, ujue bwana yako pia anakuto na hiyo kitu. Haijawahi kuta pande moja, inakutanga pande hii na pande hii. Sasa unakuta huyu mama mapenzi ya bwana yake asikiwa zuri, naye huyu asikii mapenzi ya mke wake. Because kuna roho, kuna wale wanakujaga wanafanya. Na to add to that, according to the Bible, Mungu hakutuumba tuolewe in the spirit. No. Mungu alituumba tuolewe na mtu ambaye ni touchable. Touchable, mtu akukuzika. That's why Mungu aliambia, alirelisha, alipatia nani usingizi mzito Adam, akamuumbia mwanamke kama yeye. Na maandiko yanasema kwamba Adam aliposimama alisema, haya nyama ya nyama yangu, anakaa kama mimi, ataitwa mwanamke. Kama Mungu angetaka tuolewe na maroho, angeumbia Adam ki spirit. So it's not the will of God. Na kama umekuwa experience such kind of a thing, ujue it's a demonic and you need to be delivered. Na acha nikuseme hivi, kuna watu ambao wanakuwa wamekuwa attacked na wajaolewa ama wajaoa ni vijana. Ukiwa na hiyo spiritual husband na wewe bado ni kijana, I mean wewe ni msichana, na kuna kijana anakujanga usiku mara tatu kwa wiki, wengine mpaka imefika to extend wanakuja kila siku, vile wanafanyanga wanaweza zuia usiolewe. Ukipata kijana for example akona kazi nzuri, wanaenda wapiga ile kazi kushe, ndio kijana aseme tangu nishikane na mfulani kazi yangu ilikwisha. So unashikwa na spirit ya rejection. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya spiritual husband. Na kama for example msichana ndio akona spiritual husband, hiyo roho inazuia kijana yote asimkaribie.
kama ni kijana for example ako na hiyo special wife kwa special wife anakuwa baya sana na hiyo wife inakuwa na wanawake so hiyo queen of the sea anakuwa na hiyo wife sana so kile kubwa analofanya anza destroy kijana kabisa kwa sababu ni wife ya ladies inakuwa ndani hiyo queen sana so unapata wengi wanaletea kitendo delay ya marriage unapata mrembo msichana ni mrembo kabisa na amesoma hana shida yote I remember kuna siku tuliongea na waka niambia ulienda mahali kwa bank and then you find a lady very beautiful lady anafanya kazi kwa bank but ajai kuwa kwa marriage anakuwa anakuuliza kwa nini anafanyaje apate kuolewa unapata mtu ni mrembo msichana ameumbwa ameumbika yeah unashangaa ni nini wanaume wanataka kama haoni huyu but kama ako na spiritual husband ambaye ndiye huwa amekuja kwa anga yake hata arembeke kama jua hizo spirits amzuia kabisa na finally anakuwa desperate hasa anaanza kutafuta wanaume wa wenyewe na hiyo roho inasababishanga hivi wakati unawinda wanaume wa watu aipigi kwa sababu kuiria yake hivyo ndio wanataka lakini kijana ambaye hajaoa mnafahamu wane zinakusuia na sasa wewe unadhani kwamba ni kawaida hii kitu kwa inakucha na baadaye wale wanakuwa kwa sababu nishaongea na most ladies wanasema tinakuwa perfect sana kuliko nacho unajua is a spirit ni kidemon kina process yake si kama ya mtu now you need to be delivered na vitu kama hizo ukinyamazia zitazidi ku damage maisha yako look for a man of God akuombe na cast your demon out yes na pia kuna maroho hizi naitangwa au ndoto zinaitangwa hizi mnazitanga ancestor spirit yes hizo ndoto especially zinakujianga sana watu wa kutoka western upande hii yetu ya pande hii why because wanaunganishwa na madhabahu madhabahu ambaye ni ya watu waliokufa wanaunganishwa na nywele wanaunganishwa na chakula maybe chakula na kupikiwa kwa kaburi wanapewa au wananyolewa nywele na kuwekwa kwa kaburi so wanaunganishwa na madhabahu ya ufalme wa giza au ya watu waliokufa na ndio unaona sana sana hao watu nakutanga wanaotanga sana na watu waliokufa zaidi na unakuta because hiyo madhabahu hata wakitaka kumuita ushago inakuwa rahisi zaidi wanaenda because wameshika nafsi yake au spirit yake wanamtumia spirit anakuwa mwenda wazimu na akifika ushago tu hivi kitu inaruka why kuna madhabahu spirit yake imeunganishwa na madhabahu fulani ya nyumbani na madhabahu ya nyumbani ambayo ya watu waliokufa kitambo ina mata sana foundation ndoto za mtu na vision za mtu isina mata na foundation ile ambayo upo Joseph foundation yake ilikuwa nzuri because alileo na mtu ambaye anajua Mungu yes kupitia kwa baba buka yake alikuwa ni Isaac na Abraham hivyo so maono yake ilikuwa ya mbinguni yes sasa ikiwa baba ya mtu alikuwa mchawi au mkali alikuwa mchawi yes. Na hizo vitu bado ziko nyumbani baba yako bado anazichunga so wewe nyinyi wote maono ile mnaoneshwa ni maono ya huko kwa giza because umeunganishwa na gizani yes hili upate nafasi ya kubomoa au kujitenganisha kuna kazi kuna maono ambayo inafaa kutenganishwa through sacrifice yes si maono tu utatenganishwa tukuombewa why kabla unganishwa nayo kuna damu ilichinjwa kwa kaburi. Kuna kitu ilifanywa kwa kaburi. Yes. Walimwaga damu ili muunganishwe. Yes. Hivyo hivyo lazima vitu zingine utaona mtu unamuombea about the spiritual husband anakaa pastor ilienda, imeenda wiki mbili, imerudi tena. Yes. Why? Ni kitu iko na msingi zaidi. Hii vision iko na msingi lazima atafute the man of God ambaye Mungu amemwanoint then amtafute na sacrifice amperekie hiyo kitu aondolewe huko ni arudishwe kwa ndoa yake yes. Wow that's powerful yeah na hope kwamba unazidi kubarikiwa mahali ulipo na tunaendelea vizuri hii area ya ndoto mtume kuna watu ambao wamejipata kwa kifungo kupitia kwa ndoto maybe ajaenda kwa mganga amenelewa mimi hata kwa Sunday school nilikuwa kanisani akiwa mdogo akakuwa kwa ibada na hasa mimi ni mwana youth ama ni mama ichepa but anajipata katika kifungo fulani ambaye hajui vile alivyoingia vitu vinampokezeaga mimi zingine zinamnyonga usiku mwingine anasema kwamba anaona kibizo na vitu ambaye havizioni na kumbe hii kitu ilikuja kwa ndoto because kuna area adiwa na ku request ufungue mlango mimi kwa ndoto naona umeletoka juice unapembelezwa ukunywe
Na wewe kwa sababu ya ya kupenda vitu vitamu vitamu kwa ndoto unaona umechukua na umekunywa. Na asubuhi ukasikia ni kama hata ulimi wako ulikula kitu ulikunywa usiku. Wewe kadhani kwamba ni Mungu amekukumbuka amesema kunywe juice kwa ndoto instead ya kuko. Unajua Mungu kama hata kunywe juice anakubariki na pesa ukanunua kwa supermarket. Hii ya usiku juice ya kupewa ukiwa umelala kuna mlango unaonga na unaunganisha na unafungua na from there unapata yule mtu maisha yake kutoka pale kuna magonjwa fulani ya tumbo iponi matatizo fulani yenye jamii yake unaanza kuona mimi nakwambia kwamba baada ya kuota hii ndoto ndio mume wangu alianza watoto wangu wakaanza mimi mwenyewe kazini naona so kuna kitu ambacho kinafanyika nikataka address in this way ya kwamba in case ukapata ndoto fulani kwa usiku unafaa kufanya nini kabla ikuletee damage ya aina hiyo ambayo tumeongelea i damage familia i damage watoto i damage mwili wako pia kama vile umesema about cancer unapata mtu aliona kitu fulani ya kidungo shindano ikatokelezea so for that person asiingie kwa hiyo shida baada ya experience that kind of a dream anafaa kufanya nini okay so, especially kuna vitu kama wewe ni Mkristo kabla ulale is good to pray yes. And to cover yourself in the blood of Jesus Christ and to declare mm-hmm. Una declare then ukiota ndoto mbaya kuna ndoto za kureverse aha una reverse unasema si yangu unairudisha mahali imetoka mm-hmm. Katika jina la Yesu Kristo amen na kama utanyamaza kuna ndoto zinakuchanga inabidi because ndoto yoyote ukiota lazima baada ya kuisha utajisikia mm-hmm. Hapo hapo aha inakuwa lazima ujisikie mbona Mungu anafanya ujisikie kwa ndoto hili uamuke upigane nayo aha uliona mtu akitaka kushika cha nguvu mimi ni msichana mdogo nimeota mtu akitaka kunishika cha nguvu akaamka hiyo kama hiyo anafaa kushia na wazazi kama wazazi wako hapo ni vizuri waombe au yeye mwenyewe aombe aseme nimekataa yes. Na nimekataa katika jina la Yesu Kristo amen na kuna ndoto zingine wewe mwenyewe uwezi kujiombea lazima utafute mchungaji wow kama kuna ndoto spirit ya mtu imeruhusiwa ndoto mzito zaidi kuna ndoto unaweza onacho watu karibu kwenye kwa familia na kufa hiyo utaomba lakini inabidi utafute the man of God when God ameamua yes you akuje alipue haribu hiyo jambo na reverse so it's good ukiona maono ambayo si ya Mungu it's good to reverse una declare I reverse I cancel with the blood of Jesus Christ amen na maneno because God anarushama na maneno na wewe unairudisha na maneno kupitia damu ya Yesu amen. Haya, niongeza kwa hiyo ambayo umesema kuna watu ambao huwa naota lakini wana assume. Let me say this. Ndoto yote utakayoiona usiku kama unaielewa ama hauielewi. As strong as maybe si nzuri, unafaa unairepeat hata kama hauielewi. Heri utafutange answer baadaye, interpretation baadaye, but baada ya kudili naye. For example umejiona ukikimbizwa au anakimbia hata kama ni watu wakemewa akiwa watu utakuja kujiona ni mapepo baadaye but ushakeme kwa sababu usipoomba mimi naambianga watu hivi usipoomba katika any dream you have ambao umeiona usiku itafanyika hivyo ambavyo ulivyoona haya kuna ndoto zingine mtume sio kama set experience hii na hii nakutaka most of the time men of God ndoto ambayo inakuja is like a vision it's a dream but it's like a vision eh but iko na sauti unasikia umeambiwa ungetaka nikufinyafinye ama nikuue unaona ni request yes. Una requestiwa sasa mtu kama huyu ambaye ame requestiwa na hapa watu hapo kwa nje wamesha yes. Maybe tupeze kitu kama hizo una requestiwa yeah utawasaidiaje watu wanani kwa requestiwa wafinyafinywe amwaugawe wanafaa ku respond aje ujue kuna ndoto ambazo kama vile unasema ya kufinyafinywa shetani anakuja amevaa nguo za malaika because hajakubalisha hajakatazo kuvaa nguo za malaika yes because maandiko yanasema ujibadilisha kama malaika kabisa na anakuja kabisa anakuambia anakuambia nataka kukuua na wewe unaona huyu ni malaika sasa wewe ukikubali in the spirit ukufe utauliwa na ndoto zingine unasikia tu mtu anakuja na kuambia oh Jehova mtumishi wa Mungu mimi nimeongereshwa nimeambiwa nimeona nimesikia sauti ikiniambia sasa wakati wangu wa kufinyafinya umefika wewe
We, shetani unakubaliana na yeye akufinye finye. Na hakuna mahali Mungu amekwambia ufinye finye. Lazima ndoto zingine kama hizo unakataa. Kwa hiyo si ya Mungu. Kama wewe ni pastor unasema ufinye finye watu. Utafinywa na shetani. Kataa, kuna ndoto za kukataa hata kama unaona huyu ni kama Mungu lakini unasema hapana hii si yangu Jehovah nimekataa. Kwa jina la Yesu. Amen. Na kwa si ya Mungu hiyo. Yeah. Because Mungu awe hata watoto wako man of God. Uwezi sema ati toto kila wakati unataka kumfinya au kumpatianga vitu zile ambazo hawezi na ni mtoto wako. Mungu atuwaziangi mambo mabaya ati ya kutufinya. Yes. Anatuwazia mambo mazuri. So sauti kama hizo lazima ukatae na ukatae katika jina la Yesu Kristo. Ah, ningetaka pia tuweze kusaidia watu katika area hii ya kuota ndoto ambaye wananyongwa. Baada ya siku mbili napata mtu anang'ana kwa kitanda usiku anang'ana zikuwa kwa kitanda maana kuna mtu anamshika koo. Hizi roho ndipo zipate access ya kuweza kukunyonga na especially pia unapata zinanyonga mpaka watu wa Mungu ambaye they are born again Christian. Ni nini, ni mlango gani hii tunakuwa watu wanakuwa wamefungua ama nini kinakuwa kimefanyika ndipo hiyo demon ipate access ya kunyonga huyo mtu? Okay, hizi roho za kunyonga zingine huwa gani majini. Na zina category zake because unakuta unaweza hamia mahali na ile ploti huko mwenyewe kako na majini. Na wewe ni mwepesi lakini you are not strong enough. Hizo roho lazima zitakuja kunyonga. Okay. Na kuna roho zingine zinatoka kwa kina mtu kule umetoka nyumbani. Yes. Ukataa agreement ambayo uliagree nao zinakuja kunyonga mtu usiku. Alafu pia kama wewe ni Mkristo ambaye ndio unainuka kiroho, yes, ndio umeokoka, ndio umeanza kuwa kujua maombi, Mungu alao hizo spirit zikuje zitengeneze spirit yako au hii spirit yako iwe strong. Ndio unaanza mtu sometime ananyongo sadiri yako karibu kukufa, spirit not body. Ndio unajaribu kusema Jesus inakata lakini spirit sadiri utasema Jesus inawachiliwa. Why? This spirit yako wangaenda tafuna napatiwa nguvu ya maombi. God ana allow lakini kuna mahali unafikanga unakuta sasa hazina nguvu juu yako. Yes. Lakini kama umekomboa mahali kuna majini na ujaokoka hiyo lazima utanyongwa. Mimi nishakaa mahali mtume nishakushana na wewe kwa plot ambayo ilikuwa na hizo rose na nyonga watu wote. Basa huyo the owner of that place ndio alikuwa na hizo vitu. Na mimi zilinikujiaga but before zilishike zilinikalia kwa tumbo but nipozikije zilishike koo roho yangu ilikimbizwa ilisukuliwa sana ikapiga na nguvu nikaamka. Nilipoamka nikakalia kwa kitanda hivi nilijaribu kumove siku move nikasema kama nimekelewa container kwa tumbo ilibidi niombe for 30 minutes na tanks ndio nikasema kitu kimeniondokea mara moja na nikaamka. Hiyo process ukaa tena nikahama. So nataka kusema hivi kuongezea kwa ile ambacho unachosema. Kuna siku nilifunga 3 days na niko kwa nyumba nikiwa tu mchanga wa kiroho nikiwa nimelala tu hapo kwa kitanda nimejiwekelea hata sijalala ufahamu zangu zilichukuliwa nikaanza kuona kitu inakaa kama mwewe ikakuja ikasumbua kwa nyumba na iona tu inakuja so macho yangu ikapelekana nayo ikakuja nikaiona ndio hii nikaribia ikakuja kwa kitanda ikaangalia hapa sasa. So akili yangu shetani ni mwerevu sana. Akili yangu kaniambia ni Holy Spirit amekuja. But ile ndio inishika sasa ininyonge nikasikia sauti ikisema huyu mtu ako strong sana. Hapo tukamshika zikaenda. Nilipo sasa kuamka sasa kisho nini Mungu? Ni wewe tena bwana anasema niko strong. So nikakuta mchungaji wangu nikamuelezea akacheka. Akaambia anasema ni roho wa Mungu ni mapepo anakuja kukuua. So hapo ndo aliniambia kwamba mtu yote ana grow very fast. Na watu wakili watu wakusenye, mtu na mbea na grow very fast in the spiritually, uwa natumio roo ya kutuwa kumuua, na njile wanatumia sana sana, ni ya kuataa shingo na kuua. Dunasikia kama mtu wamelala usiku na asubuhi ya kuamuka. Kuna wale uwa wanauwa, shetani wajaribi kitu ambaya, anajua ana fail, anajua uwa ana succeed kwa njia moja ama nyingine. So anakujanga kusucceed, but by the grace of God na ile anointing Mungu ametupatia, uwa anatuokoa. So mahali popote ulipo, usio nalala tu bila maombi. Zile vitu napiga. Hebu soma Ephesians, soma Ephesians 6 verse 10 kuendelea. Inasema kwamba tunapigananga na maroho mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maroho haya ndio yanakuja kunyonga usiku, maroho haya ndio yanaua watu.
Na tuongea kwa hiyo ambao umeongea about ancestor spirit. Wale wao mnaenda ushago nyumbani. This one I'm telling you with a lot of love. Na nikiwa tumetumwa na Mungu kuongelesha. Kindly jaribu kabisa kujiondoanisha na kila mazishi ambayo itahusisha covenant. Nywele itolewe, kucha itolewe, nguo yako sio kafanywe nini. Kwenda kwa makaburi kwa makaburi usiku. Mazishi, Biblia inasema kwamba mwanadamu aliandikiwa kitu moja. Kifo, baada ya kifo ni hukumu. Mtu akishakufa, nienda kaburini azikwe, maana uhai wako ushaenda. Afunikwe na mchanga, mhubiri amzike, wazazi wakuje warushe mchanga azikwe. Ikiingia kitu kingine beyond that. Atakuwa tumzike na nguo yako. Wacha tumzike na hii nywele yako. Wacha usiku tuchinje kwanza before azikwe. Hizo ni maspirit za watu waliokufa unainua kwa anga yako. Na finally, zitakuja zichape watoto, zikiwe zichape mzee wako. Ni unapata katika familia nyingi wanakufanga kila baada ya mwaka, mwezi fulani lazima wazike mtu. Mwaka fulani lazima kutokea kisanga fulani. Na most of death unapata kasi za kawaida. Mtu alikuwa akitembea kwa barabara akaanguka peke yake. Mwingine alilala na akawa mgonjwa akakufa. Wengine ni accident. Kwa sababu ile covenant mulifanya mara ya kwanza wakati dada alikufa ama mom ama shosho, kuna vitu mulifanya. Kile mulifanya mulirelease altar ya kifo. Na hiyo kifo every year itakuwa inadai mtu. Kwa sababu nyinyi muliprovoke, muliipecha, mulisema kwamba mtakuwa mnaipecha kula. Maana ina miss kula, lazima uipewe chakula. Na kuipecha kula ni kuua one of your relatives. So Andrew, jiepushe kabisa na kila mazishi yote ile ambayo itahusisha covenant. Na pia man of God, kama siku hizi kuna mtindo imekuja na watu waelewe hiyo mtindo, unakuta watu wakienda kuzikana wametoka mazishi wanaambiwa waende wakakule chakula. Mm-hmm. Na any kama hiyo familia today mtu akienda kuoana au kutoa mahali, lazima ile familia ichinje chakula, kupiko chakula, mukule hii familia na hii familia. Umeagree imekuwa nini? Kitu moja. Sadri umeenda mazishi mahali na unasikia pale kuko na githeri au kuko na mchele au kuko na chakula, na hiyo familia maybe waliweka covenant with the dead, wewe ukikimbia kukula hizo chakula ujue tayari umeagree na hiyo covenant. So kumbe unatufundisha tukaenda mazishi tusikule. Oh, usikimbilie kukula. Si mazishi yote utakimbilia kukula. Aha. Ukikimbilia kukula na unaona baada. Hata watu uoga bwana. Si uoga. It's good to speak the truth. Watu wengi hawajui hiyo. Naona wachawi kama vile umesema, wachawi watu wengi wanaongojea kwa December. Mhm. Wakienda ushago. December wanasema wacha wazirude tu. Watakuja. Mm-hmm. December wakienda ushago unagojewa. Mm-hmm. Wamefanya vitu zao. Wanakugojea na chakula na maji na pombe. Mm-hmm. Unakula, una agree. So unakuta wana control spirit ya mtu. Maybe ulikuwa na kazi nzuri, baada ya kurudi unasikia oi kazi iliisha. Uh-huh. Ulikuwa na ndoa nzuri, baada ya kurudi ndoa imeisha. Ulikuwa na gari iliisha, hata ikakuwa ukembe. Why? Wanashika mtu in the spirit. Mhm. Mhm. So usipende zaidi mahali kuna mazishi kukimbia kukula chakula. Muta agree na roho ya kifo ambayo iko kwa hiyo familia. Mm-hmm. Kupitia chakula. Mimi ndio naona wachungaji akimaliza kuhubiri kwa mazishi anakuwa na gari imemgojea hapo. Mhm. Atakula chakula? Hapana, anaenda kwa hoteli kukula. Why? Wanajua ukiagree ukikula umeagree. Mm-hmm. Na hiyo spirit za ukoo ambazo unaweza kupenda ambaye inaua katika hii familia. Wow, that's powerful. Na tuongeze hili ndio tuweze kumaliza because of time, na we hope you may learn something. Hii ni issue ambayo ni inakujaga kwa maombolezo. Kwa mfano mama amelose bwana yake, mama wengi sababu ya kutokomfortua vizuri na marafiki na jamaa zake. Kuna roho nimegundua inaingianga mtu wakati ameachwa na mpenzi wake ama mpendwa wake, kwa sababu ile solo na kupenda ume nakuona kana kwamba ni kama sasa maisha yangu imefika mwisho baada ya kufa. Wengi kuna spiritual husband wanafungulia mlango kupitia kwa njia hiyo, na hii roho ya kifo huyo mtu haizikaa sana. Yes. Ndio naona most of the time mzee akishaaga kwa familia mama akaaji.
kwa sababu ya kutondoyo kitu yu mzee kwa kwa moyo, bado anamuonanga. Na hata ile vazi yu mama alivaa ile siku ya mazishi, unapata Mose Mtemi ndio anavaa. Halafu picha anaitoa sitting room, kama ilikuwa ni picha ya mzee anamleta kwa bedroom, anasema kwamba sasa wewe niwe namuona wapi? Kwa sababu ya hiyo solo, hiyo hofu wako nayo na ile grieve, anafungulianga hiyo spirit mlango. Sawa? Na hiyo spirit inakuja. Ikishakuja, inakuja kama inakuja ku comfort mtu. In the process ya comfort, the end of the day kile kita happens, unaanza kuona dream. Sawa? Kama wewe ni dada, unaanza kuona dreams so mzaki kuja. Anakwambia pole, hata kama nilienda niko pamoja na wewe, anakuja. Kuna mwingine kuna siya kusema mpaka anakujanga kila usiku na asubuhi anatoka. Haya, akishatoka asubuhi, finally unajua spirit inakuja inafanya nini? Inakwambia nono unateseka sana na watoto. Njoo twende kule nilienda. Yonaka wa mama huwa wanalala na baadaye wanakufa cha kabisa. Now, kama ulishapotewa na mpenzi wako ama mpendwa wako, it's good to overcome that. Ujue ameenda. Spirit yake kama alikuwa ameokoka, imeenda kwa Mungu. Na kama hakuwa ameokoka, imeenda kuzimu. Inangoja judgment. Hii ingine na kutokezea baada ya kifo, baada kumzika inatokezea. Iyo si roho yake, si yeye. It's an evil spirit from darkness. Wacha ni share this testimony, unapoenda kumaliza. Tukiwa Kawangware, kuna a lady, kuwa na kanisa Kawangware, kuna a lady alikuwa kwa praise and worship church. Mama yake alikuwa amekufa. Akalelewa na shosho yake. Na hapa I think pia cover nyingi za watu wengi na mashosho huwa zinareziwa sana. Huyu mama ushosho akapenda msichana sana. Akama ndio anaingiana, anampariji, anamfanyia kila kitu msichana alikuwa anataka. Alipomaliza form 4, ikabidi atoke nyumbani akuje na Robin kutafuta kazi. Lakini before akuje, ushosho aliaga. Na huyu msichana kwa sababu ameona na ushosho alimpenda sana. Sana. Kiasi kwamba akafungua kamlango ambapo ushosho alikuwa kimpokezea usiku kila siku. Anamwambia pole sana na encourage, anamtia moyo, wakaendelea hivyo hivyo. Na hii kitu msichana alikuwa haongei. Siku moja, maana ili grow as you say, inakuwa na viwango. Siku moja mchana, maana msichana alikuwa ameajiriwa na mama kazi ya nyumba, na huyo mama alikuwa na duka. So akimchamshia chakula ndio ampelekea kwa duka yake, ushosho alitokezea kwa mlango. Mchana akipika, sasa ndoto. Akamwambia njiko, nimeona umeteseka sana. Na sasa ninaona nataka niende na wewe kule nilienda, niwaache kuteseka. So, njiko alipoangalia umama kwa mlango, aliona kwa na biscuit. Akamwambia shika hiyo kule, mtoto wangu. Akaona amechukua biscuit. But Mungu tu alimsaidia kwa akili yake, akaona tu afanye nini? Azime gas, alianza kuzima gas. Akachukua ile biscuit na akakula. Kumbe ina reality sense, sim biscuit alikula, walimpeleka kwa draw. Akafungua draw, akachukua dawa zote za watoto. Huyo mama alikuwa na watoto karibu watatu I think. Akachukua dawa zote akameza. Kumeza ndio alianguka chini akaanza kutoa pofu. So Mungu akamsaidia because alikuwa anatumika kama praise and worship, ili limuokoa. Dada mmoja ambaye ni rafiki yake akakuja, akamuita kwa naitiki, akaingia kwa nyumba, alimpata atoa pofu nikufa anakufa. Ndio akapiga nduru. Majirani wakaja akasema yeye huyu labda alikuwa na mimba ndio anataka kutoa, wakamwakiu sana. But aliwaambia hebu niite mchungaji wangu. I want to share this man, yeye nikiwaambia hamtanielewa. So walipomkimbiza hospitali akapewa vile alipewa kwa first aid na akarudi fahamu. Akufa, Mungu alimsaidia akufa. So tukameet naye kwa church ndio aliniambia. Nikamwekelea mkono na hiyo roho ya shosho yake nikaifukuza. Dada akawa free. Kwa hivyo hii area wakati mtu anapokufa ama kuachwa na mpendo wake, hawa watu wanafaa waadresiwe, especially sisi wachungaji tunafaa tukaribia watu sana. Maana kuna wengine huwa hawaponi kwa haraka. Kulingana vile alikuwa ameingiana huyo mtu. So wanafunguliaga pepo fulani huyo mtu mlango ya huyo mtu kuja kwa maisha yake baadaye, na hawa watu wanakuja wanauawa na hizo maspirit baadaye. Unasikia ati mtu anasema ati natokezea na mama yake. Yes. Natokezea na bwana yake na mke wake. Hata mtoto. Mtoto na alifariki. Hao si hao. Hizo ni shetani zinavaa uso ya hao. So, vizuri mtafute mchungaji. Tafuta mtumishi wa Mungu, akuombe. Mchawi hawezi toa mapepo because yeye ndio anaziwekanga. Man, only man of God, ambaye Mungu amemtia mafuta, ndio kuna power ya kutoa hizo spirit. Hili mtu akuwe free. Na Mungu apendi watu wakiteseka. Na vijana, man of God, nikimaliza upande yangu,
alikuwa ananieleza yeye kama hawezi kula hii kitu anaita mgoka hawezi lala. Anaona anga na kipizo, anaona anapigwa, anaona sijui nini, anaona sijui anapelekwa kwa baharini, anaona sijui ako kwa miti juu, sijui nini, lakini akikula mgoka na pombe analala vizuri. Mwingine yeye alikadieleza ni pombe, kama hajakunywa pombe anaonanga kila wakati mwanamke anakuja na mkalia hapa sima alipengine kunyoka yeye ananyoka yeye ananyoka, lakini kisani amekunywa pombe hawakuji hawakuji. So hizi pia pombe wanauziwa na hizi bidhaa wale wanauza wanauza na nguvu za uchawi na uganga. Ukataka kupeleka pesa huko wanakutubia hiyo jini. Ah, wanakunyonga ndio uende sasa. Ndio uende, ndio ukakuwa hizo nini. Yeah, kwa hiyo ukiangalia mtu hata kama hajakula hiyo kitu, anyongwi. Kama hajakula bila anyongwi, kama hajakunywa pombe hapati hizo vitu. Lakini kama hajafanya hivyo anateseka. Ndio okay, ndio that's why I think wale wanakufanga vipande fande kwa sababu zile covenant au watu wanauzaga nazo pombe ndio zinakuja baadaye, sababu shetani ana kitu ya buri. Inakuja baadaye inaanza kuwaua. Sababu kukosa pesa sasa zitakunyonga zikuue. So mtazamaji wangu, tumeshukuru kwa kutujoin katika Bible study siku ya leo. Tunaomba kwamba maripoti ulipo umebarikiwa na ile neno ambalo Mungu ametupatia kama watumishi wake na imekufikia, na tunaomba kwamba imekufunza jambo na umebarikiwa. Kuna levels ambazo labda umefika in the realm of the spirit na una kabisa umeenda sana. Kuna vitu huwezi kujiendelea. Look for the man of God, uombe na wewe. Kuwa muombaji wa Kristo, itabio kati maisha kawaida. Tunangoja kuomba wakati mambo yameharibika. Lazima tuache. Wacha tukae kwa maombi kila wakati ili mtoto wa ndani awe na nguvu tuweze kushinda majaribu. So mahali popote ulipo, let me pray with you. Na mtumishi wa Mungu, nyosha tu mkono kutuombea wapendo hawa wanaotazama na Mungu aweze kuwabariki. Baba yetu, tunakushukuru jioni ya leo. Asante kwa nafasi umetupatia Bwana, tumeweza kushia neno lako kwa watu wako. Bwana, rehema yoyote ametusikiliza Bwana na amefungwa na vifungo tofauti, tunatangaza uhuru wake sasa katika jina la Yesu. Kule ambaye ananyongwa usiku na maroza waliokufa, hizo roho mavunja na kuziangamiza sasa katika jina la Yesu Kristo. Every special husband and special wife ambaye amekamata huyo mpendwa, tunatangaza achilie huyo mtu sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia moto roho wa Mungu, navunja kila ngome, navunja ancestral spirit, every spirit of death, I command to lose that person in the mighty name of the Lord. Baba, bariki watu wako, walinde Jehovah. Imeandiko you came to set the captive free, set them free Father, in the mighty name of Jesus. Baba, ni asante maana umetenda na umefungua mtazamaji wangu. Ndio liwe jina lako na liabudiwe milele, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, amen. Bwana kubariki sana kwa kutusikiliza, na maneno hayo tumeyaongea tidia manani kwa sababu Mungu alikuwa amepanga tuongee hayo ili uweze kufunguliwa. Bwana kubariki sana. Tukutane siku ya Friday. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Amen.